Una Angalia, Michuzi TV. Masudi Khalid Bitebo, mimi ni designer wa saloni ya Bitebo hii ya Mwananyamala shuleni. Nikisema designer, yani namaanisha na uwezo wa kudesign mtu yoyote atakayokuja kwa staili ninayomwona. Nitakavyomwona mtajua huyo design yake ni hivi kutokana na alivyo na staili atakayotaka, nitamuongezea mimi ujuzi wangu. Ndio designer. Designer kwa kifupi zaidi ni kwamba ukimwona tu mtu na uwezo wa kumdesign yeye ambavyo ategemei na atatoka vizuri. Ah, mimi sio kinyozi. Kinyozi ni chini ya mwembe wale ndio anaitwa vinyozi. Mimi ni designer kwa sababu na uwezo wa kudesign mtu yote. Na nywele aina yote na uwezo wa kunyoa. Of course superstar wengi wanakuja kutokana mimi ndio na wa design na pia wanapata muonekano mzuri katika filamu zao, mitoko yao, events tofauti, lakini nakuwa sana wananipenda na kutokana na hivyo nilikuwa nao kwa kifupi na so lazima wakija na kuwa nawapa kile wanachokitaka, na ndio maana niko nao kwa muda mrefu. Kuna Ray, kuna JB, kuna Hatman, kuna Dr. Cheni na kina Wema pia wapo, kina Ntezekele wanakuja nawafanyia scrub, kuna kina Kajala wote wanakuja pia, Penny, wapo wengi sana wanakuja, kina Shirole, kina Udama. Of course yani ni wote wasanii wanakuja hapa ofisini. Wasanii wanakuja wote, lakini kiraha nikiwa na design Steve Mirele kwa sababu anachangamoto sana, kile anavyomnyoa yeye atakuwa anaongea na yeye anapenda mimi ninavyompa kile anachokitaka. Kwa hiyo naenjoy na yeye kwa kienjoy na ondoka zake. Saluni kama saluni inatakiwa vitu vingi, lakini kuna utazamaji kwanza wa kumpokea mteja, na mtu anavyokuja usimdharau. Kwanza usimdharau mtu yote, umpokee, umpe huduma yake, na atakayotaka wewe unatakiwa umfanyie tu, lakini kwa vizuri. Kikubwa zaidi yeye akiondoka awe amepata furaha na amehudumiwa vile anavyotaka, akirudi apate nafasi nyingine ya kurudi ili apate huduma nyingine. Kutokana na hivyo saluni itakuwa inaenda, kwa sababu yeye anatoka anaenda analeta watu wengine, akitoka hajafanywa vizuri, kwa hiyo hawezi kuleta watu wengine. Kwa hiyo moja hiyo itakuwa inaharibu, kwamba utamharibu akawa hasemi au aambie watu wengine awakonvince kuja hapo katika shughuli ambayo aliona ameipata. Lakini kwa saluni ya kike wengi na, kwa nikirudi kwanza kwenye saluni ya kiume, kuna ule unaongelea kwamba kuna mambo ya kusemana labda huku na kule, unamwongelea huyu unamwongelea. Mimi kwangu binafsi sina, lakini mengi yako kwenye saluni ya kike. Mimi yeye nimelicontrol kwenye saluni yangu ya kiume. Kwenye saluni ya kike sijazama sana, lakini wengi wanapenda kuongeleana, ushoga unakuwa mwingi, kwa hiyo unakuwa ufanisi wa kazi hafifu. Afya ni nzuri zaidi. Kwa mfano mimi nimeboresha kwenye ofisi yangu, nimeweka kila mteja wangu na taulo yake na jina lake. Kwa hiyo ukija unaweza kufanyiwa scrub, unaweza kufanyiwa steaming, lakini unatumia taulo yako hiyo hiyo, inaepusha masuala ya ugonjwa wa ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni enjoy, mtu akiondoka akija analikuta taulo lake na linakaa kwa muda mrefu.
Ah, ma design wapo wengi, lakini nategemea na mtu anayekubalika kwa nafasi yake. Lakini mimi nasema mimi namba 1, sababu mimi na design kitu tofauti. Ni mmoja tu ataweza kutizama kwamba kila mteja ana taulo yake. Nafikiri mimi kwa Tanzania au wa Dar es Salaam taulo zetu hizi mimi ndo wa kwanza. Kila mteja ana taulo yake na jina lake. Kwa hiyo labda wengine wanifuate mimi sasa. Lakini wapo madesigner wengine wananyoa vizuri. Kuna mzee wangu kule, kuna rafiki zangu kina Hussein wananyoa tu vizuri. Nafikiri mwongozo ni hivyo. Sikukuu nakuja na hapa unahua na foleni takriban mpaka saa 8 au saa 9 na nyoa. Foleni inaweza kuanza saa 4 mpaka saa 9 usiku. Hao wanakuwa ndio saa 9 usiku wanakuwa wameshajua foleni ya asubuhi anairuka. Wanyoa wanakuja saa 9 usiku watakuwa na nyoa kwa wakati, yani wananyoa hawapati tena foleni. Kwa hiyo nahudumia vizuri wanavyotaka. Mna tatizo na tumejipanga vizuri. Na crew yangu kuna Chile, kuna Hansi, kuna madada zangu hapo wanafanya vizuri tu. La, Haidi Bitebo ni mzee wangu. Mimi naitwa Masudi Bitebo na Bitebo yangu ni Bitebo Junior ambaye ndio ina perform kila kitu ndani. International.